Onsongo, my boy. How are you? I'm good. You're great. I'm good. I'm Robin in Star Eight. Watching? I'm sure as my good your ever kidogo. Sasa? Naenda kuna beshte angu wako sawa sawa. Nairobi kuna wezi. Nairobi ni kuba? Kupaya. Usifungulie mtu yoyote mlango, sawa? Nikitoka immediately Nifunge na kifuli. Funga na kifuli kila mtu. Usifungulie mtu yoyote. This is Nairobi. Yes. Onsongo, this is Nairobi. Yes. Onsongo. Kakwangwale. Onsongo. Yes. Onsongo. This is Nairobi. How many times have I called you? Many times. Usifungulie mtu yoyote. This is Nairobi. This is Nairobi. Yes. Unaona hiyo vile wezi wako? Eh. Usifungulie mtu yoyote. Okay. Acha akupigie magoti akwambie nini usifungulie. Okay. Sawa Onsongo? Eh. Umenisikia? Hata aombe Yesu nisifungulie. Hata aombe nini usimfungulie. Umenisikia Onsongo? Hao ni wezi. Wezi, Nairobi unajua kuna wezi. Okay. Don't open this door for any person. Okay. Unasikia Onsongo? Yes. Unasikia ama nikuongeleshe kwa kikisi? Mbuyamu nao mine mesikisi. Yeah. Usifungulia mtu yote. Yeah. Nimekuambia mara ngapi? Mara mingi sana. Usifungulia mtu. Sawa? Yes. Me I'm going. Okay. Lakini usiacha pige magoti hata aombe. Hata okay. Hata don't ata open. Until I come. Sawa? Okay. Don't open this door. Okay. Sawa, unaona nini? Naona grabura so. Ah, sawa sawa. Wewe yeah. Wacha nikuje. Nikitoka tu ifunge saa hii. Eh. Security check. Onsongo. Wewe ni nani? Mbona fungua ni mimi kwako? Mama piga mlango kama ni kwako. Onsongo fungua ni mimi ni mimi kwako fungua. Ni mimi ndio nilikwambia usifungue na maana nakwambia ufungue ni mimi. Tuliambiwa tusifungulie mdada hata kwa nini wewe usiki? Na sasa kwambia ni mimi kwako fungua. Mimi sikutii. Ah, Onsongo acha kuwa serious, fungua mlango. Onsongo ni mimi fungua, ni mimi. Mimi ndio nilikwambia usifungulie mtu lakini ni mimi. Mimi sifungui. Onsongo. Ha? Fungua ni mimi. Sio ni mimi yangu fungua. Oh, ni wewe? Eh, ni mimi fungua. Lakini niambiwa nisifungulie mtu yeyote. Weka tu hapo nje. Fumilia, fumilia. Niambiwa nisifungulie mtu yeyote. Ni maana ni wewe, ni maana ni wewe. Ha? Ha? Unalete nimepiga magoti ya sofa. Niliambiwa nisifungulie mtu. Hata ukipiga magoti wewe mwenye kama uko hapo nje niliambiwa nisifungulie mtu. Unaangalia lakini ni saa ngapi? Sasa hivi ni saa 6 ya usiku wa songo. Nina